Habari za asubuhi, mwana michezo na mwana sports, karibu kwenye yale yaliyojiri kwenye magazeti ya leo, ikiwa ni tarehe 18 mwezi wa 10 mwaka 2023. Karibu tupitie magazeti mbalimbali ili tuweze kufahamu yale yaliyopewa uzito katika magazeti ya leo. Mezani kwangu naanza na gazeti la kwanza. Hili ni gazeti la mwana sport, kata kiu ya michezo na burudani, ambapo kurasa za mbele kuna habari kubwa inasema full mziki mwanangu, chama inonga uwarudishwa faster, Al Ahli vigogo waweseka da, mambo ya moto. Ni kuelekea mchezo wa Oktoba 20 siku ya Ijumaa, ambapo Simba watakuwa wenyeji wa Al Hilali kwenye michuano mipya ya African Football League. Habari nyingine inasema Master Yanga wataja njia ngumu kwao. Hiyo habari niipata pia kwenye gazeti hili la Mwana Sport. Bosi mpya Man United kumbeba fundi wa kusajili. Taifa Stars ni mali ya nani? Hilo ni swali ambalo limeulizwa na limetolewa ufafanuzi kwenye habari za ndani zaidi. Kocha chipukizi anza na mikwara. Mtibwa waitaka Kagera. Ya, ni Mtibwa Sugar ambao watakuwa dimbani kupambana dhidi ya Kagera kwenye mchezo ligi kuu soka Tanzania bara. Tajiri wa timu yako unamjua? Na hilo ni swali. Tajiri wa timu yako unamjua? Gazeti lingine, hili ni gazeti la Jamvi la Habari, lenye habari kubwa linasema faili la Al Ahli latua kwa Robertinho. Leroy Sane kurudi England Januari 2024. Ni klabu ya Liverpool hiyo imekuwa ikionekana kumwinda nyota huyo. Makosa yafanywe kazi kuimarisha Taifa Stars. Huo ni ushauri kuelekea michuano ambayo Taifa Stars watashiriki, ni AFCON hiyo, mwaka 2024, itafanyika kwenye mwezi wa Februari. Gazeti la Uhuru lenyewe habari kubwa ni Yanga hii noma, wadau wafunguka wamtaja Mayele, Gamondi apewa tano. Ya, katika picha tunamwona Max Nzengeli pia akiwa katika moja mchezo wa ligi kuu soka Tanzania bara. Tukutane kwa Mkapa. Hiyo ni habari nyingine kwenye gazeti la Uhuru michezo. Ronaldo aipaisha Ureno. Hilo ni gazeti la Uhuru. Dr. Ndumbaro atoa maagizo. Man City, West Ham, Britani. White ajifunga Arsenal. Ni beki huyu wa Arsenal ameongeza mkataba mwingine tena. Nikikamata gazeti la Wamachinga Sport linyo nasema kibwana avunja ukimya Yanga. Viongozi wa mpira duniani kushuhudia Simba dhidi ya Al Ahli da. Hiyo ni habari nyingine kabisa nipata katika gazeti hili hili la Wamachinga upande wa michezo na burudani. Kinunua nakala yako hii unaweza kupata kwa undani zaidi. Viongozi wa FIFA, viongozi wa CAF wote watakuja, kwa sababu itakuwa ndio mchezo wa ufunguzi wa michuano hii mipya kabisa barani Afrika. Gazeti la Mwanahabari michezo linasema kocha Yanga si awatolea uvivu wachezaji wake. Na katika picha tunamwona Kennedy Msonda akishangilia moja goli. Uwanja Benjamin Mkapa sasa wakamilika kwa 99%. Kipa Morocco ajadiliwa Simba. Ya, kumekuwa na tetesi nyingi kweli za kutemwa kwa kipa huyo raia wa Morocco kutokana na kiwango alichokionyesha mpaka hivi sasa hivi. Hilo ni gazeti la Mwanahabari upande wa michezo na burudani.